Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnigote. Asante sana. Mimi nimefurahi sana kufika Athiriva siku ya leo. Na nimekuja hapa mumesikia ya kwamba kati ya mipango yetu Special Economic Zone, Export Promotion Zone ni kati ya mipango ambayo tunataka kuipanua, tuhakikisha kwamba watu zaidi kama nyinyi wanapata nafasi ya ajira. Na ndio sababu leo nimekuja kuanzisha kampuni nyingine hapa ya kutoka Marekani. Nyinyi mnajua ya kwamba mbali na Athiriva, na tayari niliwaambia management ya Athiriva ya kwamba wale watu wote tuwaambie warudishe ndio tuwapatie watu wengine ambao wako na haja ya kujenga factory kama hii, tuajiri wa Kenya zaidi. Ya pili, pia mumeona tumetangaza kandarasi ya kujenga Special Economic Zone ama Export Promotion Zone zingine tano katika taifa letu la Kenya. Kama hii Athiriva, sasa tutakuwa na Special Economic Zone ingine Murang'a, Sagana, Nakuru, Busia, Eldoret na Naivasha. Na vile vile tumekamilisha kuanzisha Special Economic Zone ya Dongokundu, kwa sababu tunajua ya kwamba apparel sector kama hii, nyinyi mnayofanya kazi sekta hii, mnajua tunaweza kuajiri wa Kenya wengine zaidi tukipanua investment na facilities kama hii ya Athiriva. Nimepata mrembo mmoja hapo ameniambia bwana president wafanye kazi. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua tatizo kubwa tuko nayo Kenya ni vijana wengi wamemaliza shule, wamemaliza university, wamemaliza college lakini hawana kazi. Na ndio sababu lazima tuwe deliberate. I have said this before that we must be intentional, we must be deliberate on investments that will create jobs for young people. And we have five of them. Number one is housing. Number two is digital jobs. Number three is export of labor. Number four is special economic zones like this that will create more opportunities for young people in the Republic of Kenya. Therefore, I want to give you my commitment that as you work here in Hela, we are providing additional capability and infrastructure to make sure more facilities like this are available. In Athiriva, they are available in another five counties in the Republic of Kenya so that we can create opportunities for more young people like yourselves to work and to get income so that they can contribute to the economy of Kenya and to the development of our country. So I am very proud this morning seeing your bright faces because you have an opportunity to work. It gives me confidence that even those today who do not have a job and are looking for an opportunity like yours, the government of Kenya is deliberate, intentional, creating opportunities for them to work the way you do. Si mnasema tuendelee na hiyo kibarua? Tupanue nafasi ya ajira. Pale kwa housing tupanue ajira. Kule kwa export of labor tupanue ajira. Kule kwa maneno ya export of labor tupanue ajira. Digital jobs tupanue ajira. Special economic zone kama hii tupanue ajira. Ama mnataka ajira ipatikane kwa njia gani? Si lazima tupanue ajira kila sehemu. Kila sehemu tupanua ajira, sina mna hiyo? Na ndio mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo kazi mimi nitafanya na bidii sana. Kwa sababu mimi lazima nihakikishe ya kwamba vile naweka mpango ya kupanua Special Economic Zone. Na nimeweka pesa karibu bilioni 3
kuanzisha special economic zone zingine na kupanua hii ya Athi River. Vile vile, tuko na vijana sasa wanafanya kazi, 1,120 wanafanya kazi katika mpango yetu ya digital jobs. Tuko na vijana zaidi ambao tunawapatia nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Tuko na vijana 1,140 wanafanya kazi nikiongea na nyinyi katika program yetu ya housing. Niko na mpango vile vile ya kupanua nafasi ya ajira kwa vijana kama nyinyi katika program yetu ya Special Economic Zone na Export Promotion Center. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kwani nyinyi mnafikiri tu ajira itapatikana tu hivi hivi? Si lazima mtu atumie akili? Bwana. Sijui kama tunaelewana. Nasikizeni. Mimi nimeamua hii Kenya tutaibadilisha. And I am determined to change this country. Because hakuna mtu anachaguliwa apigiwe makofi. Na mimi sichaguliwa kwa sababu ati kuna nafasi ya mtu kuwa rais. Hapana, mimi nimechaguliwa kubadilisha Kenya. And that I will do. Nyinyi mnanielewa? Sindio? Wale wananipigia makelele saa hii ndio watakuwa wananipigia makofi baadaye. Wale tu. Nyinyi mnanielewa? So, tulizeni boli, mambo bado. Sijui kama tunaelewana bara. Tuko pamoja? So, nyinyi mfanye bidii mkijua leo nimetangaza ya kwamba ili kusaidiana na waegezaji, wale watakaofanya kazi usiku, sasa tumesema ile bili ya stima itakuwa ni 50% ya malipo ya kawaida. Ndio tupate shift ingine ya usiku. Sindio? Situongeze shift ingine ya usiku? Watu wengine wapatikane wakufanya kazi? Sindio? Wangapi wanasema tuongeze shift? Very good. So tuongeze shift, tuhakikisha kwamba watu wengine wanapata ajira, ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. So mimi nawapenda sana, mimi nawatakia heri, mimi najua ya kwamba nitarudi hapa tena, na mimi nimetangaza leo ya kwamba mbali, maji. Wacha niwaambie mambo ya maji. Sindio? Najua kidogo kuna upungufu ya maji hapa. Na niliwaeleza ya kwamba hiyo ni tatizo mimi nitatatua. Tumekamilisha sasa ile project ya Northern Collector Tunnel. Tulikuwa na matatizo kidogo, hatukuwa na way leave ya kupitisha pipe ya maji. Lakini sasa tumelipia, tumemalizia. Mimi nitarudi hapa kabla ya tarehe 15 June, na mtakuwa na maji ambayo itakuwa imetosha. Sio special economic zone peke yake ya Athi River, lakini vile vile hata town yetu ya Mlolongo, town yetu ya Athi River, na town yetu ya hapa Syokimau na Kitengela, na town yetu ya Kitengela. Si namna hiyo? Na niliwaahidi watu wa Kitengela, maji inapokuja hapa EPZ lazima iende Kitengela vile vile. Tumekubaliana? Tutaendelea pamoja namna hiyo? Mko chonjo? Sasa mimi niwaulize. Si mimi niliwaambia hii matatizo ya unga mimi nita sort out. Sindio? Si majamaa wengine walinivalia sufuria. Mimi nikawaambia hata kwa miujiza, hata kwa uganga, ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itateremuka. Mpaka nisaidie wakulima watuzalishie chakula, ile unga ilikuwa 230, saa hii ni 100. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie vile nimewaambia, mimi siwezi kudanganya Wakenya. I will do what is right. I will make the decisions that are right, however difficult, because that's how we are going to get Kenya going forward. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja?
Mimi nataka niwaambie asante sana. Tuko na governor wetu hapa wa Vinya Ndeti. Tuko na waziri wetu hapa Rebecca Miano ambaye ni waziri wetu wa industry. Mnajua balozi wa Marekani? Huyu mama ametusaidia sana. Ametuletea waegezaji wengi kutoka Marekani. Na mimi mwezi ujao naenda Marekani kuonana na Rais Joe Biden ili niweze kumuuliza atupatie pesa zaidi na waegezaji zaidi ndio tuweze kujenga Kenya ambayo itafaa wa Kenya wote. Na hapa niko na bwana Makau ambaye ni mbunge wetu wa hapa Athiriva. Sindio? Kwa hivyo mimi nawapenda sana na watakia baraka ya Mungu. Asanteni sana na nitarudi hapa tena wakati mwingine. Thank you very much. I love you and God bless you. Sawa sawa. Thank you. Walikuwa nasema mshahara. On your go. Hi. How are you? How are you? Very good. Hello. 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 We are very hello. Excited. They've been looking uh-huh. for you. This so, is our product. We are yes. looking for some cabin plane. Yes. Some hill figure. Yes. These are the products you have in Hela. And you have very big buyers. We also have Ujoki. And you have mm-hmm. a capacity of 3,000 workers. 3,000. Yeah. So our associates, mm-hmm. we are working from 7:30 to 5:30. Uh-huh. And if need be. With a break in between? Yeah, there's a break for 1 hour and you have been given free lunch. Okay. You're having our lunch very hot.